interest of time, I would like to take this opportunity to thank Bishop Mark Kariuki. I've had his name here several times, and please, if you go back, convey my message to him. That baada ya kudadinia, wakati nilikuwa na practice kama an advocate, Amina Solista in London many years ago, he came to my office with Mr. C, and I bought a door for that church. I would like to come to that church. But if he's very busy, pastor, wherever you are, bishop, please, when I come to Mombasa, muniingize kwa hiyo church na sitakuja na ile mtu mwingine. Na Lulu Hassan, wewe ni mrembo sana. Umekuona, na kama ungekuwa umeenda wawanga pia wako tu. Sijui kama umewaona. Kuna watu hapa wanakupenda, wanapenda sauti yako. Tunakusikiliza vizuri because you are one of the only liberal broadcasters that we have. Lakini upande wa wasanii, nimeona tu majenzi hapa. Ile kitu ambayo hamjui hapa ni kwamba tuko na wasanii wengi sana hapa hapa Matungu. Kulinama ndio simeti nzoka ishiro. Sio pia ni wasanii. Umdo direnzo kama ni chendenje sana ya ishiro na uchi. Nocha na madala kama alba. We also have night runners. Are those not wasanii? Night runners, they are also wasanii and you should recognize them. And when I'm sworn in as the president of this country in 2027, I'm going to make sure that creative industry is artistic. We have David Itumbi doing whatever he's doing, but I think we have seen talents here. We have seen men and women here who, if I was in government, not this one, I would not work with this one, but if I form my own government, I am very sure. But before I continue, the MCA for this place, you're my friend, but you didn't recognize me. No, that I'm your president. Next time, don't come to me before you say you are sorry. Embole no machi embole. Eno mwanga no machi no mwanga. Ogwami bulindu mwanga no machi bulindu mwanga. Baraza chadiano. Na kwa wada ya MCA samaa nimeona hapa. Muko 20. Mungu mnione kesho. Niko na zawadieni. All of you, 20 of you. Nimesikia watu wakisema, oh, baraza chavonaka. Mwishikuwa baraza, let me now take this upon myself. That when they blame you every day, I will take over the responsibility. If it is the finances that are rare in the country, as I've been told, and we've been told right now, deliverables. And please just continue supporting. Musupport tu hata kama ni kitu kidogo, hata mheshimiwa baraza pia atakuwa anawapatia kidogo. Tutembee pamoja kweli roho. Ya mwisho. Bishop umesema. Let's do our thing quickly.
the church has it, let it please come closer. Thank you. Thank you. Okay, ningependa sasa tupate ku